Leo Rashman anakupa taarifa juu ya maafa ya mvua jinsi ambavyo yalivyoathiri huko Zanzibar maeneo ya Bububu Kihinani, kubomoa nyumba ya ghorofa pamoja na msikiti kutoka kibla, na vile vile kuondoka parking ya magari na kuwa njia ya maji yote, na nyumba zilizokuwepo katika usawa huo zote nyumba hizo ziliathirika kwa mvua. Jinsi ambavyo unavyoona, hii ni nyumba ya ghorofa moja ambayo ipo katika nyumba hii ipo katika eneo la barabara ya Bububu kuendea kwa Nyanya. Leo hii baada ya mvua kali ilionyesha Zanzibar, basi yaweza kuathirika pamoja na kuanguka ukuta wake upande huo mwingine, kama ambavyo mnavyoona hapo ukuta ulivyobomoka na kutoka juu kuja chini, na nyumba hii kuhamisha watu vitu vyote na kutoka kwenda kuhamia katika maeneo mengine. Mvua hizi zilizonyesha leo za masika katika mtaa huu wa Bububu Kihinani, watu wengi walifanya kama ni maajabu na kuweza kuangalia jinsi ya kuja kuangalia watu walivyoathirika na barabara. Kama unavyoiona, hii barabara yote imeathirika na maji, watu wanajaribu kulazimisha kupita kama ambavyo unavyoona hapa. Hicho ni kibla ambacho tayari kweli kimetoka hapo cha msikiti, na huu msikiti ambao tayari kama unavyoona ulivyoathirika na umefanya njia ya maji na kupita hapa, jinsi ambavyo maji yanapita kwa kasi kubwa sana. Kwa mujibu wa maji yanavyopita na huu msikiti, kama itaendelea kunyesha kidogo, basi na huu msikiti wote utakuwa umeathirika na kubomoka chini. Na vile vile kama unavyoona huu msikiti jinsi maji yanavyopita, hili ndio jia ambalo lilikuwa pana parking ya magari, basi parking yote imeweza kuondoka na fusi lote lilokuwepo hapa limeweza kuondoka na kufanyika njia ya maji, kwa sababu maji hayajulikani wapi yanapita. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi maji yanapita, na usawa huu kwa nyuma kule kulikuwa kuna nyumba zote zimekwenda zake na chini, kwa mujibu wa kwamba maji yalivyoathiri hizi nyumba za maeneo haya. Na kama unavyoona nyumba hii ilikuwa ina maduka mbele ya barabara kuu ya Bububu kuendea kwa Nyanya, lakini maduka hayo yameweza kubomoka, na kama unavyoona watu wanajaribu kuhamisha vitu na kuondosha vitu vya thamani kwa kuweza kuhifadhi katika maeneo mengine.